Naam, karibu tena mtazamaji. Murang'a Sare wamepata alama moja baada ya kuwalazimisha Sare mabao mawili mabingwa watetezi wa Ligi Kuu nchini Gor Mahia. Naam, katika uwanja wa Dandora Sofapaka waliandikisha ushindi wake wa pili ligini kwa kuilaza Kakamega Homeboys mabao mawili kwa nunge. Beki wa Rising Stars Baron Ochieng alifunga bao la kwanza kabla ya kumwandalia John Otieno aliongezea la pili. Na kwenye mechi nyingine hii leo Talanta ilikabana kona Kariobangi Sharks na kuambulia Sare ya bao moja uwanjani Kenyatta County ya Machakos. Na subject kurudi back kwa dressing room na kuwa connect, because ukiangalia game tumekuwa on top of the game, but imekuwa ni a game of chances. Mmoja amepata chance yake ametumia, sisi tumepata zetu hatujatumia. Bado ni challenge kwa coach kwenda ku work on hizo chances na kwenda ku work ku bring again team for the next match. Kwanza tukuanza mbaya because tulikuwa tuna team, so saidi tuna team tunaenda perform because tulileta karibu 24 players na wala alikuweko last year but only 4. So atakuanza ba tulikuwa tuna bond, tulikuwa na build team. Now the team is jelly, team iko sawa sahi, now we can compete with others.